Naam, asante sana msikilizaji. Hii ni Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Jina langu ni Omari Makileleuzil. Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe. Na ukaribisha kwa mara nyingine tena kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Na katika taarifa zetu hizi za leo tutaweza kuanzia katika jimbo la Kivu ya Kusini paka Manyola, ambako mapambano makali yalishuhudiwa siku ya 4 ya wiki tunayo jioni kati ya wazalendo dhidi ya wahasi wa M23 katika milima inayoinukia mji wa Kamanyola jimboni Kivu Kusini. Mapambano hayo yalianza mida ya saa 10 jioni hadi saa 12, jambo ambalo limesababisha usalama mdogo katika raia wa Kamanyola. Taarifa tunazo ni kwamba siku ya 5 hii hali ya utulivu imeonekana maeneo hayo ya mapambano, na hata raia wengi wa Kamanyola wameanza tena kuendesha shughuli zao kama kawaida, ila kwa mwendo wa kobe. Hata hivyo, licha ya wazalendo kushambulia ngome za M23 zipatikanazo katika milima inayoinukia Kamanyola, wahasi hao wa M23 waendelea tu kudhibiti maeneo ya Kamanyola na Bilimani. Na huko katika mji wa Uvira, tukiwa tu katika jimbo la Kivu ya Kusini, ni kwamba mahakama ya sheria mjini Uvira imefukuzwa ndani ya eneo yao ya kazi. Hivyo ni baada ya kutokuwa na lipa nyumba waliokuwa wamepanga yapata muda mrefu, na hivyo kufikisha deni ya upangaji ya dola 1300 pesa za Marekani kwa sasa. Taarifa tunazo ni kwamba swala la mahakama ya sheria au TGI kufukuzwa limezusha maswali mengi kwa wananchi wa mji wa Uvira. Mwanasheria Chako Changu Bone Ane ametoa hapa mwangaza juu ya jambo hilo. Ni tangu dimanche ndo mtu mmoja wa familia na aliyekuwa anaitwa Bilulu. Bilulu ni tajiri mmoja wa aliishi hapa katika mji wa Uvira. Uvira ingaliki vraiment territoire. Huyo tajiri alikuwa na mali mingi. Sasa katika mali yake ni parcelle ama nyumba ambayo inayopatikana ama kwenye tribunale de grande instance ya hapa kwetu Uvira, na parquet pre ya tribunale ya grande instance ya hapa kwetu Uvira ilifanya kutumikia, walikuwa wanapanga. Nikwambie kwamba bwana Bilulu amefariki siku nyingi na alikuwa homme d'affaires. Niliongea na kijana wake ambaye ni mtoto wake wa 8 mwenye amefukuza wa greffier mnamo tribunal. Amesema kwamba tribunale ama ministeri ya justice ambayo ni ya nchi ya Kongo inapanga pale kwabo, na selo contrat de bail ambayo wamesaini yeye familia yake kupitia kama vile liquidateur, na ministeri ya justice ambayo inataka kumuli walionena kulipana dolari 715 kwa mwezi. Lakini tangu waliposaini hiyo contrat de bail, serikali ya Kongo haijalipaga hata mwezi mmoja, na anaidai $300,000. $300,000 ndio anadai serikali ya Kongo kisha ministeri ya justice kwa ajili ya kupanga ile nyumba. Mimi mwenyewe nimeona contrat de bail, mimi mwenyewe nimeona certificat d'enregistrement ile parcelle ambayo ni SPI 79, na amenambia kwamba yeye amerompre contrat, na anaomba tu meri ya Uvira iende ondosha vyombo vya parquet na tribunal ndio vinapatikana pale nafasi ambapo walikuwa wanafanyia hapo kazi. Hata hivyo, Chako Changu Bone Ane ameongeza kuwa raia wengi wa mji wa Uvira wanahofia kuona wazalendo wanaendelea kujifanyia sheria yao kama ilivyo kwa sasa. Chako Changu Bone Ane haeleza yafuatayo mbele ya laini ya simu ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV katika mji wa Uvira. Mtangazaji, Uvira leo inaregistre presque miezi miwili hakuna justice. Kuhusu kwanza tribunal dossier ya locataire ambayo ni serikali ya Kongo kupitia ministeri ya justice na mwenye parcelle ambayo inapatikana mtribunal, ni kweli kwamba inakuwa endommage sababu inafanya justice isikuwe randi, na ameshafukuza watumishi wote. Amewaambia kwamba warudie, hakuna nyumba yao pale, itaandika kabisa. Japo hiyo sheria ingeshimama, ingeonekana kwamba Uvira makazi zinaanza tumika na maexaction ambazo tunaziishi ingepunguka. Utakumbuka kwamba wazalendo ndio wanafanya sheria
katika vile ya Uvira na teritoria ya Uvira, japo sheria iko, ndio maana hiyo ina bloke na auditora pre ya tribunal hiyo nayo inatawaliwa na wa Sudan kutoka Bukavu. Alors Uvira leo haina nafasi ya kurandira kwa justice. Na katika mji wa Baraka sasa ni kwamba kuzorota kwa mtandao wa mawasiliano Africell kwa sasa katika mji wa Baraka na maeneo mengine ya jimbo la Kivu Kusini ni kutokana na tatizo la kiufundi lililoko maeneo yenye usalama mdogo ambayo inamilikiwa na M23. Ndivyo amehakikisha hayo mkurugenzi wa mtandao huo wa Africell katika mji wa Baraka. Akiwa mbele vipaza sauti vya Tanganyika FM katika mji wa Baraka, Bwana Chrisia Ifundo, mkurugenzi wa mtandao huo wa Africell pa Baraka, amesema kuwa hali ya usalama mdogo ndiyo inapelekea mtandao huo kutokutuma wataalamu sehemu ambako kuna tatizo. Huku vile vile ameomba wateja wao kuwa wavumilivu. Huyu hapa anaeleza, tumsikilize. Kama uko perturbation kidogo ya réseau Africell hizi masiku iko di na pane tekniki, na kama ngisi watu wote wanayua hii periode tunaisha ni periode ya vita. Pale fasi kwenye kulipatikana pane ya Africell ni fasi kwenye kuko insecurite na iko vigumu ba technicien bakwe depeshe kufika pale kufanya wafatilie kameme ba repare pour que watu wapate rezo mzuri kama kawaida ya Africell. Ile tu njoo ndeza sema ni tatizo, na je pense que haiko tu kwa leo, haiko tu Africell tu. Ukiangalia na Orange nayo connexion yake haiko sawa, ukiangalia labda na Vodacom kuko perturbation iko mingi ku rezo zote, na ile iko dina mapane zinasitiwe mafasi kwenye kuko ma insecurite opweke mrezo inashindwa kutuma watu pale. Ningeomba labda kidogo kwa baabone ba fidele wote na ba revendeur ba grossiste na wengine wote ba Africell hususan hata rezo zote waangalie ngisi ya kuvumilia kidogo, vitu vitakuwa mzuri. Nabo ngazi za juu wako wanapambana, wanajifunza strategy za kufikisha ba technicien pale ili waweze kufanya entretien, watu wapate rezo kama kawaida, watu basitube masimu, watu bakwe fidele, vitafika tu na beboko na mainite na makuta muafrimani na wengine marezo bajikaze tu, bachunge tu, punde tu vitakuwa vizuri, kwa sababu tuko tunaongea na ba technicien na wako viongozi wa Africell. Wanaelewa hivi ya ma technicité antenne ya rezo kuna kuwaka masite ze wanaita backbone. Njoo hizi masite utaona maantene za mrefu yulu kuko sabi Mangoma, na huko ingine masite ya VSAT iko na visaani vya mkubwa sawa vile vya Canal Plus. Zile masite za VSAT ni masite yenye iko direct na satellite, inakamata rezo na dependre na satellite, amweke ukwe probleme ku satellite njoo rezo naenda. Lakini hizi masite zetu konazo hapa, hizi masite za backbone ziko na Mangoma yulu ni masite za liezo, yani hii hapa inapatia tuseme ya Katanga inapatia ya Fizi inapatia ya Mdiseti, inaendelea mpaka ngisi. Sasa kule ngambo ya yulu kwa mavita njoko kulipatikana pane ya ile rezo, ile backbone inatupartager rezo mwa hii fasi yote, hii zone yote huku mpaka Kalemi njoko ile problem. Huko HB katika tarafa la Fizi sekta ya Mutambala ni kwamba waendesha pikipiki wawili na abiria mmoja kujireuliwa kwa kupigwa mapanga, pesa na simu za mkononi kupelekwa. Hayo ndio matokeo ya kitendo cha uvamizi kilichoendeshwa na watu wenye kushikilia silaha kinyume cha taratibu siku ya 4 ya wiki tunayo mida ya saa 9 mchana kwa waendesha pikipiki wengi. Kwa mujibu wa mmoja kati ya waendesha pikipiki walioanguka katika mtego wa wahalifu wao, wamesema kuwa msafara mkubwa wa pikipiki uliokuwa ukitokea Baraka kujelekeza maeneo ya Fizi na pikipiki zingine ambazo zilikuwa zinatokea Fizi kuja katika mji wa Baraka ndizo zimeanguka katika mtego wa wahalifu na kupelekwa pesa pamoja na wengine kupigwa mapanga. Tumsikilize. Ndiyo, hiyo ni kweli ndugu. Ni kwamba jana mida saa 9 tuliingia mwambiskade wa bandi Mwechibe. Walikuwa na silaha 2 na mashete moja. Sasa walituvamia pale. Kuna wenzetu ambao walijaribiwa kupiga mipanga, wa montare 2 na abiria mmoja, na wengine wakajaribu kukimbia, Mungu akasaidia wakakimbia. Ndo vilivyopita pale sehemu ya HB. Wakati tulijaribu kukimbia, tukatembea porini, tukafika hadi Mkinja. Wakati tulifika Mkinja, tukaripoti ku barieri ilikuwa pale Mkinja wa majimaji wa jeshi wa mzee William ya Kutumba.
wakaja wakafanya intervention, lakini japokuwa walifanya intervention, maumivu yalikuwa yashakuwa tayari, walikuwa yashaumizana pale. Walipofanya intervention wakarudi, waliporudi wakatuambia eti mwende sasa hivi, walishakimbia na tukakuta pikipiki zetu pale na mizigo yote ilikuwa pale. Walikuwa navaa nguo za kijeshi, teni za zamani za FRDC. Yani kwa wale wenzetu ambao waliweza kupigwa mipanga hawakuwa na namna ya kukimbia. Sisi tuliokuja nyuma tulijaribu kukimbia kwa sababu tulikuwa wengi, ndio tulitupa tu pikipiki na tukakimbia. Ni kwamba sisi tunaomba vyombo vya usalama vishikilie usalama zaidi. Kwa sababu gani? Hivi usalama ni mdogo, wa polisi wanakaa wengi kwenye vituo vya PCR. Utakuta kwenye kituo cha PCR kwa polisi 7. Wale wote wa polisi 7 wanafanya nini? Wanashindwa kulinda usalama. Hivyo hizi silaha ambazo zimezagaa ovyo, naomba serikali ifuatilie hizi silaha na kujua na kuidentify silaha zinazotumika, kwa sababu zitatusumbua sana barabarani. Sana tu. Ndio hivyo naomba serikali isimamie kati hivyo vitu, hasa sekteri ya Mtambala. De sekteri angalie sana ile tandia yake, atusaidie. Tunamtegemea yeye kwa kuhimiza serikali yetu ili tuzidi kuwa na usalama. Viongozi wa wazalendo nao tunawaomba nao wasikilie usalama. Hata kwenye mabarieri wanatutishia maisha kwa sababu ya pesa 500, 1000, unatukuta anatutishia maisha, iko na silaha na 20 milioni na silaha. Ukipita pale bila franga utaniona. Ili inatusumbua sana. Kumbe viongozi wajaribu kuingilia hivyo vitu kwa umakini sana. Wanaweza wakatumalize, na bila sisi wa raia nao wajeshi hawawezi wakawe. Lakini tukiwa vizuri nitakuja kuidentify adui kama tunaishi vizuri sote na jeshi letu. Na mwishowe tuangazia habari ambazo zisemazo kuwa watu milioni 28 wanakabiliwa na njaa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hii ikiwa ni idadi ya juu zaidi kwa nchi hiyo inayochochewa na mzozo unaoendelea kati ya serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda mashariki mwa nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Mataifa umesema watu milioni 2.5 wanakabiliwa na njaa tangu kutokea kwa ghasia za mwezi Desemba na mwanzoni mwa mwaka huu. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP na shirika la chakula na kilimo FAO zimesema katika taarifa yao ya pamoja. Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, naweka nukta taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozil. Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe. Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndio mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo, Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote. Karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea, kwa sababu tunawafanya kazi na madirector wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design. Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.